Kelele ya nini tena? Kelele ya nini? Mimi kama kaka mkubwa nimeamua mlete hoja yenu kwa pamoja ili tuiue mikakati ya mali. Sikiza kaka mkubwa. Mimi nasema hii mali hapa hauzwa. Nimesema hii mali haiuzwi. Kaka mkubwa anakuunga mkono. Hii mali haiuzwi. Mimi ndio nishasema hivyo. Ama semaje? Hapa mali hauzwa hapo. Hii mali hauzwa. Hivi nyinyi mna akili kweli? Hii mali ikiuzwa, ndugu zetu watakula nini? Wewe tangu uanze kunufaika nini? Wewe mwenye hata unaoni. Tulia. Katika nyinyi na huyu nani ndo kaka mkubwa? Yes. Hasa mimi mwalalamika nini? Kaka mkubwa ndo ataamua na tujue ni upi mwafaka yenyewe. Wewe binti Ashura vipi wewe? Kaka atanitaje binti Ashura au Manake hapa naona mwashindwa kukubaliana. Kwa hiyo mimi ndio mtoaji wa mambo nani? Ya mwisho. Kwa hiyo tufanye kila mmoja aondoke. Ikifika Jumapili naongelesha hebu tuongea mambo mengine. Ikifika Jumapili nyote mfike hapa ili tujue kama hii mali itagawanywa ama itagawanywa. Achaneni na wale mchukeni vitu tukaeni, achaneni na wale wana maana yote yale. Hivi kaka, yale wanawafanya wale, unaona ni sawa kweli? Sio sawa kabisa. Lakini achana nao. Hawajui wanachokifanya. Wale wanataka tu tuharibu familia yetu. Mimi naona ni miadarati na wachanganya. Kwani tukiishi kama zamani, tukila pamoja, tukilala pamoja, shida iko wapi? Hakuna. Kwanza ulikuwa mpika? Kwani yule Brazil wapatapi yule ujasiri wa kuongea vile yani? Ama wajiona kwa vile yani yeye ndo alizaliwa wa kwanza na atasema tu kila kitu atongoza nyumba. Mimi nina wazo. Wajua sio kila kilicho cha kwanza lazima kidondoke. Kuna vingine lazima vidondoshwe. Maanisha nini hapo lakini? Ama nyinyi mmemwelewa? Ni lazima jieleze ili tupate kumuelewa. Maana sisi sote ni wamoja, nyuma mwiko. Wanangu, kile mtakachokitoa mimi poa. Namaanisha hivi. Yule tumwende kwa mganga. Bwana tumwende kwa mganga. Kwa mzuri hapo nadhani takuwa tumbaza. Tuende kwa mganga bana kama. Ndio tuongelea vibaya tu. Twendeni. Tuishizeni. Haya ndio huwa hapa mtendi wangu ambao alikuwa anawaambia toka zamani. Muona venye ukua? Ramadhani hiyo na latende mimi. Kaka una bidii. Kaka tutakula sote? Tutakulani bado tuko hapa tu. Lakini muonaje mkutano wa Jumapili na ukuja? Kutakuwa na amani hapo? Mimi naona hakuna amani. Maana yake wale ndugu zetu wakubwa. Fahamuni kaka mkubwa, hapatani na ndugu zetu. Sasa chochote atakachoamua na kiwe tu. Mimi nafahamu kwa elimu yangu ndogo kuwa ngome ngumu ni umoja na utengano ni udhaifu. Hivyo mimi sitataka, mimi nataka familia yangu na amani. Dada sema kweli dada. Lakini tuacheni nayo. Kaka angalia lile kule limeiva. Huu ndo mtomoko wangu huu. Hapa ni mjomba, njoni. Mjomba, karibuni chakula ndizi. Mjomba wangu.
mganga we mganga wewe, mganga wewe, nimejipanga nimefika kwako, 1,000 mganga hii ni yako, naomba utulie ufanye yako, cheketu mganga wako, nami sijakuja na mapenzi, nimegundua oza sikia sister wanaambia wasema sana tunaona huko barabarani sio wajua tena kawaida usio hivi wewe tupe kimoja ndani Pambana na nisharohona kupata songo mbingonoma emora kwenye au vizuri kabisa wale brother mkubwa ndo yeye anajikeleza mchawi ndani ya kupendea nipendi akupendea bwana Mungu na mimi mwenyewe au sio lakini mimi niloleta hapa sio hilo kabisa mwanangu mimi hapa ninakuja na swali gani kaka anakuwa nataka niulize kati ya ukadhi na wakili ukiweza kutatua hili tatizo letu la mali yetu bila shida yoyote kati ya kadhi na wakili naona bora ni wakili kwa sababu wakili ni mtu anayefuata sheria bali kadhi ni mtu anayefuata vitabu vya dini naona bora wakili kwa hiyo bora wakili ama kaka utanishakiza vipi kaka Na ndio maana mimi napenda dini tu au mwingine wote sio mambo yangu kabisa. Kwa hiyo hapo mambo na dini yani mambo na shehe. Ndio. Sisi tumete ustadhi kila kitu kitamalizika. Bora tutafute shehe kwenye hili swala yani tatizo lisitokee. Hapo ushamaliza kaka, ushamaliza. Mimi basi acha mimi nikatae mimi kuna sitizia ninakuja vitu vyangu mimi nataka one day yes nipige labda nataka tazidi mimi kwa na hilo swali hilo tu fuji hivi pamoja ule ni mshamba na yule kaka ule ni mshamba mimi nimkataa Kikweli dada, kufa kwa baba na mama kumechangia pakubwa maisha yangu. Hii mali ilikuwa ni ya kuelimisha wadogo wetu. Maanake mnavyofahamu nyote ni kuwa elimu ni funguo ya maisha. Hata zile nyumba tukiokota kodi, tutalipia ndugu zetu karo za shule. Na nyingine, tutaangalia marekebisho ya nyumba na chakula cha familia. Sasa kaka, tutashauri vipi wenzetu ili wajue ubora wa mali zetu? Ngoja muda wenyewe. Ndipo tutajua yote. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم 2 فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Nimesikia yale mawaidha yako ya Ijumaa leo. Ndio. Na kwa kweli shehe, amenipendeza sana. Amenipendeza. Shehe, hongera sana. Uko vizuri. Uko vizuri. Nakwambia tena shehe, uko vizuri. Shehe, lakini kuniona hapa mimi na ndugu zangu hapa. Umekuja tuko na swali fulani hapa. Swali lenyewe ni afapo baba na mama, ile mali itagawanywa vipi pale nyumbani? Swali zuri sana. Kulingana na mafunzo yetu ya dini, pindi baba na mama katika familia na unazungumzia kuhusu ugawanyaji wa mali wa watoto ama wa familia nzima kijumla, sababu ni vitu viwili tofauti. Haswa hapo kwenye mali kugawanywa watoto, kwa sababu pale nyumbani pana tatizo kama hilo. Vizuri sana. Afapo baba na mama, mali ugawanywa kwa wanaume upatiwa nusu na wanawake ukiwa robo. Lau mwanamke atamaliza ile robo yake, ana haki ya kurudi ya kuomba msaada tena na apatiwe robo nyingine ili akamilishe nusu. Samahani Ustadhi. Samahani. Na je, vipi akimaliza tena ile robo yake? Ana haki ya kurudi na kupatiwa tena. Sababu mwanamume jicho la mwanamke. Na mtu anayetumia mihadarati hata yeye anapaswa kugawanywa. Ana haki ya kupatiwa nusu. Lau kama mnamshuku, mpatieni robo. Kisha baada hapo ana haki ya kurejea tena apatiwe robo ili akamilishe ile nusu yake. Da, kwa hiyo hapa tungepata akili. Ipo shamba. Hili nalo zito kweli. Tujalie heri siku ya mkutano. Amin. Asante shehe. Asante sana. Shukrani. Unakwambia uko vizuri. Karibuni. Mhudhurie inshallah shehe. Inshallah shehe. Kama ni kwa Ijumaa bana. Sawa, karibu. Habibina Firauna inna Allah Waangalieni sasa yule kaka yenu vipi yule kaka mkubwa? Yale mambo gani? Yule kaka mkubwa na kiburi kweli, sasa mambo gani? Sasa wa jamani kwenda Usikashifu chachu mbele za watu wenye mimba. Ulize, kuna mtu mwenye mimba hapa? Washangamo uongo. Kila mmoja hapa anajua sababu kwa nini ndio nikakuma mpatane. Tuweni na subira. Unajua hata vitabu vya hadithi vinasema mwenye subira upata. Au mambo yako ya kizamani tuletee kabisa. Au ndo afanye sisi watoto 2000 tuonekane hatuna akili. Kweli kabisa. Wewe unataka niongee ama mwache muongee nyinyi? Sikizeni nasemaje? Mtaongea nyinyi ama mimi ndo niongee? Hapo ni kimya hapo. Mimi mtaniwa radhi kwa kuchelewa kwako. Unajua tena ni mambo na magari kule nje. Kuelewa kaka, tukuelewa. Sikiza kaka, hiyo story yako ya magari, sijui mlolongo, utajua nayo mwenyewe. Hivi unapata ujasiri kwa hivyo. Sikiza, malo igawanywe ujao. Tulie. Nataka kujua kama mali itagawanywa ama itogawanywa.